Hey, my people, welcome to another episode of Humalab Show. As you all know, this is the show that will get you answers for all the crazy questions and also life experiences. I'm your host, Kevin, and today we're in Kangemi. And our question today is, what is that thing that inspires you? What inspires you to wake up in the morning, to go to work and grind that hustle? So, let's go get these answers for you, man. Kutafuta pesa. Ndio upate ukishi maisha mzuri. Juu gharama ya maisha iko juu. Ah, nikuja kutafutia watoto riziki. Mimi na cheki ile straka, unaenda kuiba. Una madwa tunaiba tenje kaya za watatu. Siri tufungue biz, ufanye tu kazi yako wewe mwenyewe. Unaona baada ya kushinda huko hivyo mtaa ukipiga round huko. Yeye tu kuja hapa hivi hustling kupata zako. Unaona juu bado kishinda huko hivi mtaa. Wasa wanakuchachishia hadi masenyeni unasikia umeanza kuitoa dingo. Kazi yenye nafanya si mbaya, iko sawa. Kazi ya njugu, nauza, unapata kitu kidogo, unapata sukari, unapata sabuni. Hasa wenye wamekaa tu tafadhali, njugu si mbaya, tafutani biashara yoyote, hata kama ni njugu, kama ni nini, we tafuta pesa. Naambia wasichague kazi, kazi ni kazi. Manake pia hata hii kazi pia inanipatia pesa. Kuna vijana wangu pia hapa, na pia wanafanya tu kazi na wanapata pesa. Kwangu mimi naweza waambia ya kwamba, haya maisha ambayo tunaishi si vieti lazima uchague kazi. Sababu kama ni kusoma, at least kila mtu amesoma. Sasa tukingangania kama ni kazi ya ofisi, nani atafanya hii ingine? Naweza wambia wawe wangarifu kwa maisha hao. Kisha na maana kazi ambayo unafanya kwa mikono yako, itaweza kukupatia riziki. Hizo doa diziko wangina, ukiiba hizo pesa uzifanya kitu ya maana. Hawa vijana ni watu wacheze safe. Nataka ni mjei wajikaze waende kuliko kuiba huku. So unasikia ni vijana tu wanakufa. Bora tu umepata kazi inaweza kuprovide kitu unaweza kula, unaweza vaa, si ndio? Unatokea tu. Si hadi unasema hadi unatulia mtaa. Hadi gavai kusikia wera ama unategea sijui nani. Ah, wapi? Hiyo ni ufala. Hi guys, this is Human Lab. Follow, like and subscribe.